السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Niko katika maeneo ya Kaloleni kwa minajili ya kuja kuvitembelea vijiji takriban 20 kwa minajili ya kuwafikishia maji, na katika kila kijiji moja insha Allah tutakuwa tukifikisha maji takriban lita 10,000. Alhamdulillah, twapenda tuwapongeze maakhawati wetu wa kutoka Oman ambao wao ndio sababu ya mandugu zetu kama hawa katika vijiji kama hivi kupata maji katika kumi hili la ashru min Dhulhijja. Jambo ambalo napenda niwaite ndugu zangu watazamaji kwa jumla nyote ni kuwa ni lazima tuwe serious na jambo kama hili, kufikisha maji katika maeneo kama haya, kwa sababu ni kama mnavyoona foleni imekuwa ni mrefu sana na majarikeni au vyombo vya kuja kubeba maji ni vingi sana, na mpaka sasa bado twaona watu wanaendelea kujitokeza katika misitu huko kwa minajili ya kuja kufuatilia maji. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kuhuzunisha sana, ni jambo la kumfanya mtu abujiku na machozi. Sisi tumezoea katika miji yetu ya town tukisikia ngoma ndio tunatoka tukimiminika katika mabarabara huko tukiwa na furaha ya kuwa labda ni mwanasiasa amekuja katika mtaa na mangoma na magwaride, na kila mmoja anatoka hali ya kuwa ana furaha. Lakini mandugu zetu hawa wanatoka katika misitu, kutoka kwenye vibanda vao na majumba yao kwa minajili ya kuja kufuata maji. Kusikia tu gari la maji limefika, basi kila mmoja anajitokeza kuja kufuata hayo maji. Na kwa nini wasimiminike mandugu zetu kama hawa kuja kufuata maji kama haya, na ikiwa maji ni uhai, maji ndio kila kitu. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, hii ni risala, nimependa niwafikishie ya kwamba alhamdulillah maakhwati wetu wamefanya jambo la maana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Aliyoko mbele yenu ni Ustadh Mbara kutoka Kaloleni Giriama, na alhamdulillah mimi ni mwalimu na vile vile ni imamu na pia ni muadhin. Naam, kwa kweli tunatoa shukrani ndugu zanguni kwa kuweza kutuletea neema kama hii ambayo kwamba alhamdulillah tumeipata, na ukitazama ni kwamba leo alhamdulillah nyuso ziko na furaha kwa sababu ya neema kama hii ambayo kwamba inaendelea. Changamoto ambazo kwamba ziko huko ni nyingi sana, na mkitazama ni kwamba changamoto kubwa kabisa huwa ni masala ya maji. Alhamdulillah tunapata. Kwa hivyo ndugu zangu, tunamuombea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ajaze kila la khairi fi dunya wal akhirah. Na vile vile inshallah katika harakati kama hii twaomba inshallah msiweze kuwata kwa mara nyingine tena, inshallah muweze kutuletea maji. Na vile vile inshallah kama mlivyo waona ni kwamba foleni ni kubwa, na vile vile maji ni kwamba ni kidogo. Kwa hiyo inshallah twaomba ikiwezekana kwa mara nyingine tena inshallah tu Abu Shuremu aweze kutuletea maji tena inshallah, ili hawa watu waweze kupata maji zaidi inshallah. Natoa shukrani inshallah kwa hiyo shukrani. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi pia ni chairman katika msikiti huu wa Rahmani Makomboani katika kijiji sehemu ya Kaloleni Giriama. Nafikiri kama alivyozungumza ustadhi ni kwamba changamoto ni hizi mnazoziona, kwamba huku hali ya maji ni ngumu. Kwa hivyo shaba tungependa Abu Shuremu hii harakati ambayo ameanzisha basi iwe ni yenye kuendelea, wale sirudi nyuma, na inshadha Mwenyezi Mungu atawalipa wale wanaotoa sadaka hii hapa duniani na kesho ahera. Kwa haya machache, yako mengi changamoto nyingi tunataka, na ikiwezekana tupate madrasa kwa sababu sisi hatuna madrasa, ni msikiti. Tunaomba tungepata hiyo madrasa, hata kama ni klasiki moja ama viwili, basi shaba hilo tuliliomba na tunaendelea kuliomba shaba. Mwenyezi Mungu awajaze kila laheri hawa ambao wamejitolea kutoa hisadaka. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.